ati first lady. First lady ya nini? First lady hata julikani, haonekani, haongei. Hata hata bibi ya ura at least alikuwa anafanya, alikuwa anatembea. Ati first lady, wewe ni first lady ya nini? Sawa. Bibi ya ura leta paka linda mama, ulienda ukatoa. Alileta. Ugolo, ugolo jawa, ugolo. Sahi umeungana na bwana wako, umetoa. Ametoa. Kwa mama alikuwa anazaa bure, sahi hakuna. Sahi utazaa kwa wakanga wasipende wapende. Ati wewe ni bishop. Unaomba. Ati wewe unaomba. Recho, recho unaomba nini? Unaomba Ruto kazi yako ni kumaliza Kenya. Maliza tu Kenya, wewe kula Kenya. Chukua uende nayo kila kitu. Kula kabisa. Amwambiwe Ruto ona kwa tandao. Sisi tume kula. Kanyaga Kenya, wewe unja Kenya. Ati mtu akwambia kweli unakasirika. Unakasirika kwani wewe ni bibi ya nani? Babu Owino. Tuko nyuma yako babu. Ndio. Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Unataka tukue gavana? Babu Owino toka kwa bunge, umetosana na gavana. Nataka utoe huyo jamaa hapo. Na tuniambia mzee, huko mali unaenda huko EU. Naomba utuanguke kabisa. Na uje umeshaanguka. Umeshaanguka. Na utarudi. Si utarudi ni utarudi na nini? Bunge oye. Oye. Bunge oye. Oye. Majina Peter Omondo huko kutoka Kisumu. Ndio. Chenye nataka kusema asubuhi ya leo. Tunamwambia Ruto. Ndio. Mimi sina haja tukuitwa president. Sijui hata sijui. President ana huruma. Hiyo ni yako. Ndio. Tuko hapa ana huruma. Ruto kitu ya kwanza wewe ni haja yako ya kwanza kumaliza wa Kenya. Ndio. Hiyo ya kwanza uko nayo. Ndio Ruto, ona hiyo film. Ya pili kuwa wa Kenya. Ndio. Ashaua. Ya tatu unanyasa wananchi. Ametunasa tiao. Ya ine unataka kukua kama kina familia Moi, Kenyatta na Jaramogi. Ikue kwa hiyo kitu. Hiyo ndio kitu unaangalia. Uangalie mambo ya wananchi. Uko na haja kuwa bilionea. Ya trilionea. Hiyo ndio haja yako Ruto. Hakuna siku mwenye nitakuita president. Hiyo mada nitatema chini. Mwenye ana huruma. Siyazi Ruto. Siyazi. Hata kama upendo nitafuta naona picha yangu, ukuje uniue. Ana huruma. Sisi tumelia hapa. Mimi siwezi kuita president. Hakuna siku. Ati the first lady. Hata tunalia hapa nje. First lady ya nini? Ati first lady. First lady ya nini? First lady hata julikani, haonekani, haongei. Hata hata bibi ya ura at least alikuwa anafanya, alikuwa anatembea. First lady, wewe ni first lady ya nini? Sawa. Bibi ya ura leta paka linda mama, ulienda ukatoa. Alileta. Ugolo, ugolo jawa, ugolo. Sahi umeungana na bwana wako, umetoa. Ametoa. Kwa mama alikuwa anazaa bure, sahi hakuna. Sahi utazaa kwa wakanga wasipende wapende. Ati wewe ni bishop. Unaomba. Ati wewe unaomba. Recho, recho unaomba nini? Unaomba nini hata Mungu afurahie. Unaomba ati wewe ni Mungu. Unateseka hapa. Unaomba. Ruto kazi yako ni kumaliza Kenya. Maliza tu Kenya. Wewe kula Kenya. Chukua uende nayo kila kitu. Kula kabisa. Amwambiwe Ruto ona kwa tandao. Sisi tume kula. Kanyaga Kenya, wewe unja Kenya. Ndio. Tavuna, usiwache kula. Ndio. Wewe kula Kenya Ruto, hiyo ndio haja yako. Akule kabisa. Ya kwanza unataka kuwa wa Kenya. Ya pili uza Kenya. Ndio amwambie ukweli. Ati mtu akwambia kweli unakasirika. Unakasirika kwani wewe ni bibi ya nani? Angalia picha yangu kuja uniue. Nasikia unaua watu wengine sasa hivi wanapotea vijana. Sasa hivi wa Kenya tangu Ruto angie kwa serikali. Wa Kenya wanakufa. Mara sijuu wanaua mtu, mara wa Kenya wanakufa. Na wewe mwenyewe unasema utafanya kichochote wa Kenya usipatie mambo ya kukufa. Wabado wa Kenya wanakufa tu. Baya sana. Wa Kenya wanakufa. Ndio. Ndio. Mali Kenya iko sahi Ruto. Wewe ndio umeweka ishira kwa hii Kenya. Yaani moketo. Ishira yote ni wewe mwenyewe. Wewe. Wewe ulichukua uongozi kutajirika, unataka mali. Yaani unataka kuwa tajiri. Mtu akuuza kuku anataka mali yetu. Unataka kuwa tajiri. Hiyo ndio kitu uko nayo kwa roho yako. Mwambie. Sahi mama yako amenona. Mama yako sahi amenona. Wakati nyuma mama yako ilikuwa mkwa. Lakini sahi mama yako amenona. Yaani sasa hii mama yako anakula. Wewe mnakula tu wanakula tu mali ya Kenya, mnakula wananchi. Maliza Kenya, kula Kenya, ende nayo. Uza Kenya. Lakini Mungu atamsamea.
Uza Kenya kila kitu, fanya chote unataka. Kenya ni yako, uko kwa mkono yako. Fanya. Wewe. Ya pili, Babu Owino. Ndiyo. Ukiniona bana, unitafute bana. Tuko nyuma yako. Ndiyo. Babu Owino. Tuko nyuma yako, Babu. Ndiyo. Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Unataka tukue gavana? Babu Owino, toka bunge, umetosana na gavana. Nataka utoe huyo jamaa hapo. Na tunataka utusimame gavana Nairobi. Babu Owino, tuko na wewe. Usiongoje ati mtu atakuja kubeba mkono yako. Hapana. Simama kivyako. Usiogope Babu Owino. Simama kivyako. Ndio. Mambo ya kubeba mkono ya watu sahi imeisha. Imeisha wakati ilisha na ile wakati ile nyuma. Imeisha. Babu Owino, toka kama mwanaume. Wewe ni mwanaume. Strong kama mwanaume, strong. Babu Owino, simama kama mwanaume. Kuna mtu mwingine. Usiongoje ati wewe mtu akuje kubeba mkono yako. Simama kama mwanaume. Simama hapo. Unataka usimame gavana? Eh. Wabunge wetu. Wabunge. Sahi nyinyi wabunge. Sanyi ni wabunge, kazi yenu tu ni kukula tu. Ni kukula matumbo, mabwenyenye. Kukula. Makora, mabwenyenye. Ukisikia Ruta amekuita kidogo, hapo kuna pesa. Unaenda kuchukua. Munaenda, mkufe na hiyo pesa yenu. Ukisikia Ruta amekuita, unazijua State House iko na pesa. Yani pesa kila mali kwa Kenya, kusada wananchi hakuna. Lakini kuweka kwa mfuko wa wabunge ndio iko. Mabwenyenye wakora nyinyi, mumesaa iba. Nyinyi wabunge, muama kukula pesa wananchi, kusada wananchi hakuna. Kazi yenu tu ni kusaidia. Nyinyi ni project ya Ruto. Wabunge, nyinyi ni project ya Ruto. Kwa nini tu project ya Ruto? Nyinyi ni project ya government. Anaenda na anamfuata huko na ukora yao hiyo. Sira ya wananchi amezi muangalia kwa bunge. Sira ya serikali ya Ruto ndio mweka mbele. Mnafuata huko, mnafuata Samuel. Fanyeni tu chenye unataka nyinyi wabunge. Sasa hivi mnasikia unataka kupita, unataka kupitisha nini? Oh, miaka saba, sijui miaka saba, muongeze miaka mbili tena juu ya tano. Uhuru alikaa miaka kumi na alifanya kazi. Aliongeza hata miaka moja? Uhuru kuongeza hata miaka moja. Na alifanya kazi hiyo miaka kumi yote. Kazi Uhuru aliacha ndio Ruto anafanya, anajifanya nimefanya hii. Nimefanya hii. Lakini kazi Uhuru aliacha ndio unaenda nayo mbele. Wengine zimeacha. Umemwaga chini. Kone man wewe. Ruto Uhuru alianza kutengeneza barabara kutoka Kisumu mpaka Muoroni. Ndio. Hiyo barabara ukakuja uliacha na hiyo barabara. Na wewe yake iko wapi kutenga na kutenda? Wewe panga tu tenga, uweke tenga panga. Umeweka bilioni moja, bilioni sita kwa vijana. Wewe panga. Panga, endelea tu kupanga. Endelea tu kupanga. Panga. Na tuko na wewe 2027. Tuko na wewe. Tuko na. Tumekubali tutakufa, hii Kenya ibaki bila muti, ibaki tu miti. Na ikombolewe hii Kenya ndio. Hatutakubali ungie kwa hiyo kiti tena. Hatutakubali ukaa kwa hiyo kiti. Aende aende. Endelea tu kupanga, wewe tenga, panga, ni umepanga bilioni saba. Panga. Wewe. Kumbe unapanga unaweka kwa mfuko yako. Todonge. Ulisema mambo ya bottom up. Kumbe bottom up ni kukua wananchi. Ubebe mtu juu, mguu yake chini, kichwa chini. Yote imewekwa mfuko iende chini. Hiyo ndio kwa bottom yako. Bottom up. Bottom up. Hiyo ndio ile kitu ulisema, ulidanganya nyinyi ni mambo ya bottom up. Kumbe ni kunyanyasa wananchi. Waende, jokuwe, waende wakora. Bottom up ni kuona wanaume na wanaume ndio wanaona. Hiyo ndio bottom up yako. Waende watakani kwa hii Kenya. Mambo ya bottom up ni kumaliza wananchi. Mambo ya bottom up, bottom up, bottom up. Hiyo ndio kitu ulikuja nayo kudanganya akili yetu. Ungie kwa hiyo kitu. Lakini mtu wewe unajifanya wewe ni mjanja. Wewe sio mjanja. Na tunakuona. Tuko na wewe. Naambia wa Kenya kila mahali. Wewe ukiamua support mtu, wewe support mtu. Usilazimishe mtu. Usilazimishe mtu. Support mwenye unataka. Hiyo ni yako na wewe. Wewe ukisupport Ruto na Raila, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Mimi kataa kusupport Ruto na Raila, hiyo ni yangu. Usiwezi lazimisha, lazima ni support Ruto. Kama Ruto nakupea kitu kwa simu unakula. Wewe yako ni yako ya mwenyewe. Mimi siwezi support Ruto. Siwezi. Wametuiba hii. Wewe unilazimisha, atunilazimisha, atunisupport Ruto. Aje. Tuiba hii Kenya hii. Ruto anasaidia na nini? Siwezi support Ruto. Siwezi hata kidogo. Hatuwezi. Siwezi. Na tunaomba mzee, huko mali unaenda huko EU, naomba tu anguke kabisa. Na uje umeshaanguka. Umeshaanguka. Na utarudi. Si utarudi ni utarudi na nini? Eh. Hey.
Santeni sana.